Ye o mwayi wero kwe nyanga o holinde o wemele mushayo jisho o o e mushiko o gazetwe obele mago niko o gazetwe obele mago niko wa kola ga ola o o gola abada na bone. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa sisi tumekuja hapa kuchulisha kuchulisha serikali yetu ya kwamba tuko pamoja na hao. Kama vile SES amefanya kazi akiwe kama daktari kwa upanda wa corona, tumefurahi na tumeshukuru. Asante. kwa sababu tumepatiwa uhuru wa kushiriki. Kwa jina Reverend Mark Seth Wakora kutoka kule Kakamega. Asante. Thank you. Wapigeni makofi mazuri tafadhali. Thank you. Please. Hatuna time tafadhali. Asante. Tumewapa wimbo, mmoja wenu umetusalimia. Tumeshukuru sana. Asante. Wapigeni makofi tafadhali. Thank you very much.